na mama pasta Violet Jailo. Moyo una matatizo sana. Moyo unahangaika sana katika dunia hii. Lakini nataka niwaambie moyo ya kwamba dunia hii haina mema na wewe moyo. Unatakiwa kutulia kwa Bwana moyo. Tulia kwa Bwana. Bwana atakushindia wewe moyo. Moyo sihangaike. Sihangaike moyo. Tulia moyo wangu moyo. Tulia moyo wangu. Tulia moyo wangu moyo. Tulia moyo wangu. Tulia kwake Bwana moyo wangu. Tulia kwake Bwana moyo wangu. Tulia kwake Bwana. Siangaike. Tulia kwake Bwana moyo. Dunia ina chinja moyo. Dunia ina chinja. Dunia ina chinja moyo. Dunia ina chinja. Tulia kwake Bwana moyo. Tulia kwake Bwana. Tulia kwake Bwana. Tulia kwake Bwana. Tulia kwake Bwana moyo. Tulia kwake Bwana moyo. Usihangaike moyo. Tulia kwake Bwana. Bwana Yesu anaweza. Tulia kwake Bwana moyo. Moyo. Dakika 24 mara baada ya saa 12 kamili za jioni, msikilizaji, kama nilivyotoa ahadi hapa ndani kwamba tutakaporejea basi nitakuwa na wageni hapa ndani kama inavyokuwa kawaida ndani ya kipindi cha faraja rohoni. Shida kweli kweli. Faraja rohoni, basi tunaenda kuelezana na kujua masuala kimungu kwenye upande wa uimbaji. Bwana anawatumia watu wake katika vipawa mbalimbali na neno la Mungu ili liweze kufikia sehemu husika. Sasa hapa ndani mimi nisiwe mzungumzaji sana, na tunaenda kusikiliza haya mahojiano na utakuwa na nafasi ya kuweza kuuliza maswali. Niko na mtumishi gani ama niko na wapendwa kina nani, utaenda kuwasikiliza. Basi tupate nafasi ya kumsikiliza mtumishi wa Mungu akijitambulisha kwa uzuri kabisa, na anaenda kutambulisha nyimbo zake na atakuelekeza yeye mwenyewe kwa umakini sana namna gani haya mambo yapo. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina. Mwana kondoo ameshinda. Tumfuate. Tumsifu Yesu Kristo. Milele, amina. Shalom, shalom. Shalom. Karibu sana msikilizaji aweze kufahamu ni nani mtumishi kwa majina kamili, lakini huduma gani inatumika ndani yako. Karibu sana. Yeah. Kwa majina ninajulikana kama ifuatavyo. Ninaitwa Modesi Ndemanisho Lebsoni. Ni muimbaji wa nyimbo za injili. Ninatokea pale Mbalizi katika kanisa la Pentecost Holiness Mission. Amen. Kwa mchungaji wangu anaitwa Sekelaga Aswile Mwashibanda aka Bonge. Amina. Na moja kwa moja tufahamu leo kilichotukutanisha kubwa ni kitu gani kwa siku hii ya leo. Amen. Siku ya leo nimekuja hapa kwa ajili ya kutambulisha albamu hii nyimbo za injili. Watu wajue kwamba kuna nyimbo ambazo zinaimbwa kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Amina. Na zinatoa faraja. Amina. Na sio faraja tu, zinatoa majibu katika maisha ya mwanadamu. Amina kubwa. Sawa sawa, lakini hayuko peke yake, ameongozana na wapendwa katika Bwana. Kabla sijaendelea kumuuliza maswali mengi kuhusiana na albamu ambayo inaenda kutambulishwa ya nyimbo za injili, basi tupate nafasi angalau kusalimiana tu kwa dakika chache. Tukianza moja kwa moja hapa.
Karibu sana. Asante sana. Kwa majina yangu naitwa Paul Mwakiusa, ni msimamizi wa kampuni iliyotoa nyimbo ya pole sana video mpaka tunza lyrics. Karibu sana ndugu yangu. Amina, kwa majina naitwa Baraka Gonde. Nimeongozana na mtumishi wa Mungu Moresi Ndemanisho Wilson. Nimekuja hapa kwa ajili ya kusupportiana mambo mbalimbali kwa ajili ya huduma hii ya kimungu. Amina kubwa. Karibu. Tuanzie pale, karibu. Amina. Kwa jina naitwa Subira Mwanjoka. Ni katibu wa kanisa la PHM Ebeneza pale Mbalizi kwa mchungaji Sekelaga Mashibanda. Nimemsindikiza mtoto wangu kiroho. Nimeona nije niongozane naye kwa ajili ya huduma ya mbaji. Amina kubwa. Amina. Mtoto wako kiroho. Amina kubwa. Karibu kaka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Nami pia naitwa Elia Stefano, mzee wa pesa kitu gani. Nimekuja kumsupport ndugu yangu, si ndugu yangu tu, ni shemeji yangu pia. Amina kubwa. Pesa kitu gani? Yeah. Amina. Amina kubwa. Karibu dada. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Amina. Mimi naitwa Christina Elia. Ni mume wangu ambaye ametoka kujitambulisha. Alafu pia nimeongozana na kakaangu. Ninampenda sana. Amina. Kwa sababu ameimba nyimbo ambayo inagusa moyo wangu, alafu pia inatoa majibu, nimeiona kabisa. Amina. Nimeona kabisa inatoa majibu yaliyo sahihi ndani ya moyo wangu. Amina. Mungu ambariki, alafu pia namtakia siku nyingi. Aishi siku nyingi ili aendelee kumsifu Bwana. Amina kubwa. Mungu awabariki. Amina. Haya, nadhani ndugu wa karibu pamoja na baba wa kiroho, pamoja na wapendwa katika Bwana, pamoja na kiongozi ndani ya kampuni ya PVP naye amekuja kwa ajili ya kuweza kusapoti, kwa maana kwamba kampuni ndio imefanya kazi yote hii ambayo tunaisikia hewani, si ndio? Sasa tutapata maelezo mengi baadaye. Sawa, turudi kwa ndugu yetu hapa tuweze kufahamu albamu inaitwaje na tuweze sasa kuitambulisha kamili ili msikilizaji atakapopita huko aweze kujua ni albamu ya namna gani. Imebeba jina la wimbo gani, alafu ina nyimbo ngapi? Amen. Kwanza kabisa napenda kumjulisha msikilizaji kwamba nimefanya albamu ya kwanza inaenda kwa jina la Tulia Moyo. Baada ya kuifanya hii albamu ya Tulia Moyo, kisha nikafanya nyimbo nyingine ambayo inaenda kwa jina la Pole Sana. Kwa sasa ninaanza kuitambulisha albamu ya Tulia Moyo ambayo ndio unaisikia sasa iko hewani. Inayosema Tulia Moyo kwa Bwana. Amina. Kwa hiyo kwa maana kwamba Tulia Moyo imeshakamilika. Yeah. Pole Sana ndio unaiandaa. Yeah. Sawa sawa. Mbona kama umeharakisha hivi? Hapana, wakati mwingine Mungu anakupa ujumbe. Amina. Na Mungu akikupa ujumbe hausubiri kesho. Amina. Unatakiwa ufike kwa wakati kwa wasikilizaji. Okay, sawa. Amen. Tulia Moyo ina nyimbo ngapi? Albamu yake. Yeah, Tulia Moyo ina nyimbo 8. Mm. Na iko kwenye mfumo wa video. Kwa hiyo audio imekamilika na video tayari. Ndio. Ah, Bwana anastahili makofi. Amina. Labda kuna kitu ambacho ungeweza kumfahamisha msikilizaji, nini siri ya mafanikio? Maana wengi waimbaji unakuta ameanzia audio anakaa, alafu anakuja video. Nini siri ya mafanikio kwa upande wako, upande wa Mungu, ili na wengine washuhudie matendo makuu ya Mungu kwenye uimbaji wako? Amina. Kwanza kabisa nipende kumjulisha msikilizaji kwamba siri ya mafanikio, kwanza aketi na mtume kama Mungu. Ni namba moja kabisa. Lakini kitu cha pili, Mungu anaangalia kiu ya moyo wako. Unataka ufanye kitu gani? Na nimefanya hii nyimbo sio kwamba nilikuwa na fedha, isipokuwa tu ni matokeo muujiza tu Mungu amefanya. Maana nikafanya audio kisha nikafanya video. Kwa hiyo katika hili napenda kumwambia msikilizaji au yeyote anayesikia kwamba amwamini Mungu kwa namna yote ile. Amtegemee Mungu.
asiache kumuomba Mungu katika maisha yake yote. Na angalie kiu yake ni nini. Amebeba nini moyoni mwake. Ah, na kama ana huduma basi amuombe Mungu aweze kumvisha mahali alipopelekea mahali pengine. Oh, nataka kutuambia kuna wengine wanaomba, wanafanya lakini hawamuombi Mungu. Ya, inawezekana. Unaweza kufanya kwa maana kwamba una nia kwamba ukafanye biashara. Ah, kwa namna hiyo wakati mwingine Mungu anaweza kukuacha mbali kidogo kwa sababu umenuia biashara hujanuia kupeleka neno kwa maana ya kwamba Mungu anataka akutumie. Amina. Na upande wa tulia moyo kwenye audio na video, kwa maana kwamba zote zinakwenda kwa jina hilo hilo la tulia moyo, albamu yake imebebwa hivyo, ama kuna tofauti kwenye video jina lilobeba album lakini audio pia jina lilobeba album? Hapana, ni jina moja tu, inaenda kwa jina moja tulia moyo. Audio inaenda kwa jina hilo tulia moyo wangu. Vile vile video inaenda kwa jina hilo hilo. Na, na katika nyimbo zile umesema ziko nyimbo ngapi kwenye album? Ziko nyimbo nane. Ziko nyimbo nane. Kwa nini tulia moyo? Yeah, nilifikiria hivyo ni ujumbe ambao ulinijia. Kwa maana kwamba dunia hii ina mambo mengi. Na ni kitu halisia ambacho kinawakuta wanadamu. Amina. Na katika hilo linanigusa hata mimi mwenyewe. Katika kumtumikia Mungu nakutana na adha mbalimbali, changamoto nyingi. Lakini kufumba na kufungua nikapewa ujumbe huu kwamba tulia moyo. Kwa Bwana usihangaike. Sawa sawa. Utofauti wa albamu ya video ya tulia moyo na video zingine ambazo tumewahi kuziangalia za nyimbo za injili, unaweza kumpa siri gani kwa yule ambaye hajaitazama apate motisha kuweza kuitafuta mpaka kuipata hii tulia moyo? Ah, ninamhamasisha kwamba tu kwanza ajue kwamba akiipata albamu hii ya tulia moyo, anaenda kupata kitu ambacho kitakutana na haja ya moyo wake moja kwa moja. Kwa sababu moyo wa mwanadamu Biblia inazungumza kwamba moyo una ugonjwa wa kufisha. Sasa kwa nini uhangaike na mambo mengine wakati Mungu yupo? Inatakiwa atulie kwa Bwana. Moyo ukitulia kwa Bwana, basi Bwana atakuwa ni faraja ya maisha. Amen. Labda pengine kuna mwingine anajiuliza kwamba tulia moyo anaweza kaipata vipi. Nadhani maelezo yanafuata. Amen. Video, si ndio? Yanafuata. Yeah. Lakini hebu tufahamu hii video tumeelezwa kwamba ni kampuni kutoka PVP, PVP. Yeah. Ndio kila kitu kimefanyika pale. Labda tungefahamu mawili matatu kutoka kwa PVP. Mpaka kufikia hapa ambapo tumeweza kufikia na albamu ya tulia moyo. Karibu. Amen. Uweze kutufahamisha hapa kidogo. Amen. PVP TZ ni kampuni inayodili na kurekodi videos lakini pia kutengeneza lyrics za nyimbo. Lakini katika kuzungumzia album hii ya nyimbo hii ya pole sana, kwanza PVP imeplay part kubwa zaidi kuliko tulia moyo. Binafsi ni kwamba kazi hii wakati mwingine tunaita ni sehemu ya huduma pia, kama ambavyo mtumishi anafahamu. Wakati mwingine huwa tunafanya nje ya ule uwezo ambao tulitakiwa tuufanye, lakini hatuangalii hali ya kipato chetu ambacho tunacho kama waimbaji, hatuangalii hali zetu duni tulizonazo. Lakini katika namna hiyo hiyo tunamshukuru Mungu kwamba hapo hapo tulipo tunaweza kufanya jambo kubwa zaidi hata pasipo kuangalia hali ya vipato vyetu. Hasa huwa nafarijiwa zaidi na mwimbaji wangu hapa anaitwa Elias Stefano, alikuwa ameimba nyimbo moja inasema pesa kitu gani. Sasa wakati mwingine nikisikiliza nyimbo hii najifikiria, nasema Mungu umetupa huduma, lakini wakati mwingine hatuna fedha. Tunatamani sana kumuona mwimbaji fulani anafika mbali lakini hatujafika huko. Sasa kama PVP TZ tukaamua kubeba jukumu hilo na kuhakikisha kwamba tunapambania kazi za waimbaji katika namna yoyote ile, ili angalau basi mwimbaji mmoja kama sio wawili wale ambao Mungu amewakusudia basi waje kuiwakilisha Tanzania. Lakini kwa kupitia PVP TZ ingekuwa ni nzuri zaidi. Ndio maana tunafanya juhudi kubwa zaidi kuhakikisha kwamba waimbaji wanapata fursa. Sawa. Amen. Ni kazi kubwa imefanyika na PVP. Tuweze kufahamu umefanya kazi na mtumishi wa Mungu Moses. Labda ungetupa siri kidogo. Baada ya kufanya naye kazi Moses, utofauti wake pengine na waimbaji wengine na mpaka anafikisha huduma hapa ilipo na kile kipawa ambacho kiko ndani yake, kama PVP imegundua kitu gani? Tulichogundua kwa mtumishi Moses Ndemanisho ni kwamba Moses ana utayari katika kufanya kitu. Wakati mwingine changamoto ambazo tunakumbana nazo kipindi ambapo tuna shoot, let's say, au tunafanya kazi yoyote ile,
kuna waimbaji unashangaa anakuwa na tatizo la utayari. Album au nyimbo yake inahitaji mazingira fulani na fulani na fulani na fulani na maigizo fulani na fulani na fulani. Sasa utayari katika kuyatimiliza maigizo yote hayo unakuta wakati mwingine ni ngumu sana kwa mwimbaji. Ile inasababisha kazi inakuja kutoka ikiwa tunasema ikiwa na udhaifu au ina mapungufu fulani. Lakini sasa kwa mimi kama director wa PVP TZ nimeweza kuona kitu fulani kwa mtumishi Moses Ndemanisho kwamba ana utayari katika kufanya chochote kile ambacho wewe kama director ukazungumza naye hususan katika nyimbo yake husika. So nimependa zaidi utayari wake na nawasii waimbaji wengine waenda akawa ananisikiliza kwamba utayari kwa kile ambacho unaambiwa na director inaweza ikawa ni nzuri zaidi kwa sababu director ndio anafahamu video yako itatoka vipi. Kwa hiyo anapokuambia kwamba ufanye kitu fulani unapaswa kufanya kile kitu kwa sababu yeye ndo anamtazama ile video yako. Sasa hiyo kitu nimekiona kizuri zaidi kwa mtumishi Moses Ndemanisho. Utayari ndio maana kazi yake ni kazi ambayo ni bora sana. Asante sana msikilizaji, anaitwa Moses Ndemanisho. Wimbo unakwenda kwa jina la Tulia Moyo. Tumsikilize baba wa kiroho aweze kutuambia siri anavyomuona mtumishi wa Mungu Moses Ndemanisho. Tusikie baba, kuna kitu gani siri ya mafanikio kwa namna ulivyompika mpendwa hapa? Nashukuru. Niweze kusema kwamba siri ya mafanikio ya Moses Ndemanisho, kwanza ni uaminifu, kusoma neno la Mungu na kumtumikia Mungu kwa juhudi sana. Hiyo imepelekea ndugu Moses Ndemanisho kupata mafanikio haya ya uimbaji. Na lingine ni kuwa chini ya miguu ya mchungaji kwa muda mrefu na kumsikiliza mchungaji kile anachokisema na kumwambia kwa muda mwingi na mafundisho pia kuyashika ya mchungaji anayemlea. Kwa kifupi naweza kusema ndo mafanikio makubwa yaliyopelekea mpaka amefika hapa alipofika. Asante. Amina. Nadhani tupate nafasi pia, amina kubwa, tupate nafasi ya kumsikiliza mtumishi wa Mungu Elia pamoja na mke wake kidogo neno kwa fupi ili tuweze kupata maelekezo sahihi kutoka kwake pia. Moses, karibu. Amina. Kwa kweli mtumishi Ndemanisho yeye ni shemeji yangu. Yeye ni shemeji yangu kama nilivyotambulisha pale awali. Kwa kuwa jinsi nilivyomuona nyimbo yake aliyoitoa albamu ya kwanza Tulia Moyo, kwa kweli mimi mwenyewe kwenye moyo wangu imenigusa sana sana sana. Yani natamani ya kwamba huu wimbo kila mmoja ungemgusa kwenye moyo wake ili aweze kupata faraja. Ikionekana kabisa hata kama wewe unaona kabisa moyo wako kuna jazba, Ebu nenda tulia pembeni pale, kaa pembeni, ebu tafakari huo wimbo unaousikiliza kwamba unasema tulia moyo. Yaani utaona vitu vinatokea ambavyo ni chemichemi za uzima zinakugusa kwenye moyo wako. Utajikuta faraja inamiminika kwenye nafsi yako. Kwa hiyo ebu jitahidi, ebu fuatilia huu wimbo. Nakwambia ukifuatilia huu wimbo, kila kitu ambacho unakiona mbele yako ni kibaya, utakiona ni kizuri kwa sababu wimbo unakugusa watulia moyo, kwa sababu moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote na una ugonjwa wa kufisha. Endapo ukaufanyia mambo mabaya na wenyewe utakupoteza. Sasa ili uwe vizuri, hebu sikiliza ujumbe huu, ujumbe pekee ambao Mungu aliweka mafunuo kwa mtumishi huyu Ndemanisho ambaye ni shemeji yangu. Basi usikilize ujumbe ili uweze kupona na Mungu atakubariki sana sana sana. Amina. Sikiliza kwenye redio hii Big Amina. Star FM 106.5. Amina, kiwezekana wewe unaupendekeza kila Jumapili tuwe tunaupiga. Amina. Karibu, huyo unayemsikia ni mke wa mtumishi Elia. Na yeye apate nafasi ya kuweza kuzungumza kidogo jinsi anavyomfahamu, ni kaka yake, kwa hiyo nadhani anamfahamu vizuri na huduma ambayo iko ndani yake. Karibu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nashukuru Mungu ametuwezesha katika familia yetu kutuingiza katika redio hii. Sikutegemea kwamba kakaangu anaweza kufika kwenye kiwango hiki, kwa sababu tumetoka mbali, tumepitia kwenye changamoto nyingi,
na ndio maana hata alipotoa huu wimbo watulia moyo. Mimi nafikiri moja kwa moja na ndio maana nimetangulia kwamba moyo wimbo huu unanigusa kwa sababu ya mazingira ambayo Mungu ametutoa na Mungu ametuokoa. Ametuokoa mbali sana. Na alipokuwa anatuokoa tulikuwa kama tuko wapweke, tulikuwa kama ni yatima, lakini Mungu ametufanya tena tuwe tusiwe kama yatima tena. Na kwa sasa tunaonekana tuna wazazi, tuna kina kaka, tuna kina dada, tuna kina shangazi kama wote ambao mimi ndivyo ninavyoona mimi. Amina. Lakini namshukuru Mungu kwa ajili ya kakaangu pia. Ni kakaangu alafu pia ni mamaangu kwa sehemu. Mimi najua ni mamaangu. Kwa sababu kwa sasa yuko kwa niaba ya mamaangu. Kwa hiyo namshukuru Mungu pia, namshukuru Mungu kwa ajili ya tumbo ambalo lilibeba miezi 9 huyu kakaangu. Amina. Mungu awabariki watazamaji, wasikilizaji. Ndapo mtasikiliza wimbo huu mtaupokea. Ni mzuri sana, ni faraja ya moyo wako. Amina, amina. Natosha. Karibu kaka. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwanza nitangulie kusema kwamba Mungu awabariki wale ambao wameitegea sikio redio hii ambayo mtumishi wa Mungu Mote Ndemanisho anaenda kutambulisha sasa wimbo wake huu. Kwa kweli huu wimbo unagusa sana, kwa sababu ukiangalia na nyakati hizi ambazo ni nyakati za hatari, huu wimbo ukisikiliza na ukiangalia mapito unayoyapitia, huu wimbo utabadilisha kitu ndani ya moyo wako. Huu wimbo utakufanya moyo wako uingie katika uwepo wa Bwana. Amen. Kwa hiyo nakusihi sana msikilizaji, usikilize huu wimbo, utakubadilisha kwa namna ya kipekee sana. Hata kama unapitia magumu, huu wimbo utafanya moyo wako uone ni mepesi yale unayoyapitia. Amina. Turudi kwa ndugu Moses. Tumemzungumzia, kila mmoja amemzungumzia, tumemsikiliza baba wa kiroho. Kwa mpendwa wetu tumemsikiliza kaka mtu, lakini shemeji mtu, lakini pia tumemsikiliza kiongozi kutoka PVP amezungumza, ambayo kazi nzuri imefanyika ndo hii ambayo tunaisikia ikiwa hewani. Sasa tupate nafasi ya kuweza kusikiliza, tunasema akapela. Tuamini kwamba wimbo umetoka ni kwake kweli Moses, ama tunasikia tu hapa, maana haya mambo za kawa wakati mwingine mtu anapita kwenye sauti za watu pia. Tuweze kusikiliza hapa, karibu. Amina, amina. Basi ebu ndugu msikilizaji, tega sikio kwa ajili ya kapela hii inayokuletea. Tulia moyo wangu, moyo, tulia moyo wangu, tulia moyo wangu, moyo, tulia kwake Bwana. Amen. Ai, tulia moyo wangu. Tuende tukausikilize wimbo kwa mara nyingine, msikilizaji, unaenda kwa jina la Tulia Moyo, ukaweze kubarikiwa. Baada ya hapo tarejea, namna gani tunaweza kupata sasa hii video na utaratibu ukoje, tunarejea hapo. Tulia kwake Bwana moyo. Tulia kwake Bwana. Tulia kwake Bwana moyo. Dunia inachinja moyo. Dunia inachinja. Dunia inachinja moyo. Dunia inachinja. Tulia kwake Bwana moyo. Moja na sita ni satani. Tulia kwake Bwana moyo. Mbele. Tulia kwake Bwana. Tulia
tulia kwake Bwana. Moyo tulia kwake Bwana, moyo usihangaike, tulia kwake Bwana. Bwana Yesu anawe, tulia kwake Bwana, moyo moyo. Usiwe na mashaka, mtumaini Yesu moyo, kwa kila ufanyalo moyo, usitende dhambi moyo, moyo, tulia kwake Bwana moyo. Tulia kwake Bwana moyo. Natumaini kwamba utakuwa umeusikiliza vizuri wimbo wa tulia moyo, basi tupate nafasi ya kufahamu hii video utaratibu wake ukoje. Kuna wasambazaji pia au imebaki kwako mikononi mwako wewe kama wewe? Okay, kwa sasa kiukweli kabisa inapatikana mikononi mwangu, lakini nategemea kwamba wasambazaji waipate kwa sababu dunia sasa kumfikia kila mmoja mmoja ni ngumu. Lakini matumaini yangu ni kwamba mtu atakayepiga simu kwangu CD atapata, lakini pia atapata mtandaoni. Pata mtandaoni. Upatikanaji wa nyimbo ya tulia moyo lakini pia nyimbo ya pole, nyimbo hizi zinapatikanika mitandaoni. Kama bado huja subscribe katika channel yake ya YouTube, anatumia jina la Moses Ndemanisho, Moses ya double S. Kwa hiyo Moses Ndemanisho ndio jina analotumia YouTube. Ukifika pale wewe subscribe, basi nyimbo hizo utaanza kuzipata katika mtandao wake huo wa YouTube. Lakini pia anapatikanika Instagram kwa jina hilo hilo la Moses underscore Ndemanisho. Ukienda Facebook utaenda hivyo hivyo kwa Moses Ndemanisho katika mitandao yote ya kijamii. Lakini kama alivyoweza kukwambia hapo katika nambari yake ya simu hiyo unaweza kumpata. Lakini kwa msaada zaidi unaweza kunitafuta pia kwa nambari za simu 0758893316. Basi nitakuelekeza ni namna gani unaweza kuipata kazi hii. Lakini albamu ya Tulia Moyo unaweza kuipata moja kwa moja kutoka kwake, lakini pia mtandaoni kama nilivyoweza kukuelekeza hapo. Moses Ndemanisho YouTube channel yake unaweza ku subscribe. Sawa. Amina. Na tuendelee kusikiliza hapo Moses, kwa maana kwamba baada ya kuweza kuonekana ziko mkononi mwako na utaratibu wao mwingine ambao umeweza kutajwa hapa, vipi kuhusiana na maeneo tofauti, kwa mfano kwenye makanisa, mikutano mbalimbali, kwa sababu sasa hivi tumeruhusiwa mheshimiwa rais maeneo mbalimbali, ile likoje? Kwa maana kwamba ukiitwa bado una utaratibu ule ule wa kutembelea huko na kuenda na hizo CD ama ikoje? Ah, kwa wakati huu sasa kama kuna mahali nimealikwa siwezi kupungua CD 2-3, kwamba anaweza katokea mtu anahitaji kwa muda huo baada ya huduma kuiona. Ninafanya hivyo. CD kienda mahali nimealikwa, basi nashika CD 2-3 pale zinakuepo. Lakini atakayehitaji zaidi basi ananiona kwamba anahitaji CD namfikishia. Sawa, baada ya tulia moyo nini matarajio mbele? Baada ya tulia moyo natazamia tena kuileta hii pole sana, ambayo tena itakuwa na nyimbo zisizopungua 8. Ninaenda taratibu. Kwa mwendo huwa taratibu, naamini Mungu anaenda kufanya kitu. Lakini kwa huyu ambaye atakuwa anaisikiliza hii nyimbo ya pole sana, pia anaweza kaipata, CD zake zitakuwa zinapatikana.
Ndiyo. Kwa wimbo huo huo tu wa pole sana. Wa pole sana. Ndiyo. Sawa. Na kwa upande wa hii tulia moyo, ilichukua muda gani mpaka video? Ilichukua muda mrefu kidogo, imechukua kama miaka mitatu hivi tangu nilianza. Kwa naenda taratibu. Najua uchumi wa wakati mwingine unasumbua, changamoto mbalimbali unazipitia. Naenda kurekodi, naambiwa hela kubwa kidogo. Kwa nilienda taratibu. Nimeanza kuimba mwaka 2003. Mwaka 2003 nimeendelea pole pole, nilikuwa naimba live kwenye mikutano, nikiitwa wakati mwingine naimba live. Napiga ngoma naimba. Wakati mwingine naimba na gitaa. Unatumia zile ngoma. Badala ya gitaa sio vyombo na ndio ndio ndio. Sawa sawa. Wakati mwingine natumia gitaa galatoni naimba live napiga mwenyewe. Kwa nimeenda kwa sura hiyo. Na vipi mapokezi sasa, maana tunajua utandawazi sasa hivi, tena ukipiga ngoma inakuwa ni changamoto kidogo. Uwepo wa Mungu unakaa pembeni. Ni kweli, ni kweli. Lakini kile ambacho anakuwa amekusudia Mungu kwa wakati huo huo kinafanyika. Sehemu ambazo nimeimba live kwa namna hiyo, Mungu alikuwa anafanya kitu, watu walikuwa nasikia kitu, kwa sababu kama ulivyosikia sauti yangu mimi inamfikia mtu kwa wakati. Na una sauti, Mungu kwenye kubwa sio sauti kibali ya kudanganya. Sio ya kunongona nongona. Kwa hiyo ninapoimba naimba voko ambayo inamfikia mtu. Kwa hiyo watu walikuwa wananisikia na wanabarikiwa. Kwa maana hata umeme ukikatika, maana wengine ndio inakuwa shida. Mimi na perform vizuri tu. Amina. Basi nadhani umemsikiliza vizuri mtumishi wa Mungu Moses, ameweza kufikisha kile ambacho kipo hapa, lakini matarajio ni ya pole sana. Iko njiani inakuja. Inakuja na inaendelea kupikwa. Nadhani kibali hiki kiendelee zaidi ili tuzidi kupokea ujumbe wa neno la Mungu kupitia uimbaji. Labda kidogo utupe kionjo cha pole sana afu twende tukaisikilize. Kifupi, maana muda si rafiki kwetu. Amina. Amina. Basi ngoja nikuletee kionjo cha nyimbo ya pole sana kama ulivyosikia kwa mtangazaji. Pole, pole sana. Pole, pole sana kwa yale yaliyo kupata. Kwa yale yaliyo kupata. Pole. Na mama pasta Violet Jailo.